mimi nataka nikuhakikishie kwa niaba ya serikali ya kwamba sisi kama viongozi wa serikali tutashirikiana na viongozi wa dini katika taifa letu la Kenya kuondoa ile changamoto ya chuki na ukabila na watu kutengana, tuweze kuunganisha watu wetu wote wa Kenya ndio tujumuike katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Historical handshake ni watu wawili. Raila Odinga ambaye deputy president alisaidia kwa miaka nyingi kuwa prime minister, tena akasaidia Uhuru akakuwa president. Sasa hiyo handshake nataka 2022 wote pamoja wasaidie nani? Tuombe William Ruto kwa mwaka wa 2022 muweke mkono yako na maombi yenu yote mpaka huko. Tupige hesabu, tumeangalia, tumejua kwamba hao wengine ambao wamebaki hao watatu wameanza kuulizana ni nani ataendesha, ni nani ataendesha. Wakiangalia pia wao wameanza kuangalia dirisha, wanasema hata sisi tunataka kushuka tuingie kwa ile basi. Mmoja pia ametolewa hata signet minority leader. Kwa hivyo sisi tumeamua na mimi nimeamua hapa kama mbunge wa NASA 2022 tuna support William Samuel Ruto.